Sasa hizi ni gani? Mbona umekuja mpaka huku? Ah, si unajua tu mimi nakupenda. Ah. Na si nilikwambia usiku nakuja hadi home. Come on. Na sana nyeki kama lafa tupate. Usikasirike sai. Zina akikuja lafa tupate. Ah, chana hizi kuja sai. Na akikam. Unajua unaongelea azina sikuja na akikuja tupate hapa utadu. Nakupendaga ukiwa na stress hivyo. Unakuwa sexy. Na wewe kwenda huko. Kwenda huko. Hadi na pana blast. Sasa. Unajua nimekuja nipee kitu. Aizi. Come on. Hapana. Unajua tu mimi nakuonanga tu nasikia. Izi, hapana. Najua nataka. Come on. Hapana, hapana. Mimi niko loyal. Sawa. Mimi napenda chali yangu. Ni sawa. Mimi sikwambia usimpende. Nataka tu unipe tu once. Zi. Come on. Mistaki. Mistaki. Mimi nataka smile. Aki unafanyaga nicheke. Sisi ya hiyo. Sasa nafanya mwage. Thank you. Sawa basi. Sasa. Na zina condition moja. Condition tena. Lazima tutumie CD. Ah, sasa CD za nini tena? Niko na CD niko hapa. Ndio ile hebu nisaidie. Ndio hapa. Ah, mimi sikali hata hizi. Tunakuwa na phobia. Zii phobia nini? Acha na hiki kitu. Tumie hii. Ah, mimi ndio sasa zigu zangu hizi vitu. Anasije. Tumie hii. Unajua it's better juu. Sio tatujua ni false status. Sasa unajua sasa tuna time ya kwenda hata hospitali. Haina. Eh, sasa si ndo nakwambia tu. Pote na hiki. Mimi nastahili kuuza. Mbona? Tupe kitu, weka kitu kando. Sasa si nipe tu hiyo. Come on. Zii. Come on. Thank you. Thank you. Onda. Wewe. Sawa basi. Na usikae hapa sana. Siwezi kaa. Na kika. Ah, haizi kuja. Sawa. Azizi. Zi hapana. Hapana. Wewe ni nani tena unaanza? Tuna tu visiti siko hapa chini. Wewe understand? Sasa visiti nini saa hii? Twende tu. Ah, cheki. Wewe tufanye basi hii shit alafu tutaanza kutrenda mambo. Ah, twende tu saa hii. Wewe wezi understand bwana. Acha visiti. Wewe ukai kama uko na game na mimi sikai niko nayo. Mimi sina. Sikwenda. Wewe wezi understand bwana na kwambia twende visiti kwa. Come on. Kuja. Acha na hizo sidi na visiti. Yeah. Zee. Akiwewe. Uko msiki. Anu zasa. Mdia. Ni nani? Babe. Fuck. Kukuwe. Kidogo tu kidogo. Fuck. Muka makata. Isha. Nani ni kuna mwanga kuna. Nani makuna ba. Uwe nda tu. Sasa kaa wapi? Fuck. Mama huko hivi. Sasa ah, wewe simama hapa chako ngia mingi nini? Wewe. Na kama babe. Hadi mlango iko wazi, ingia tu. Ah? Ingia. Kwani hujafunga mlango? Mbona ungia? Nafanya mvua karibu inipiga hapo nje pale. Wallahi. Yeah, how you been being, babe? Nikapoa. Sasa okay, thank you. By the way, acha nikwambie. Sijui watu wamekuwa watu wa ukimwi wamekuwa wengi sana. Bandarini kumechaza na hivi. Tumechukua muda. By the way ni vizuri watu kujipima wajue hali zao. Unajua mtu kama mimi nilipata accident nikapata hiyo hali. Na mimi nikakueleza tu ukaelewana. By the way ni vizuri kujua hali yako. Na? Kwa sababu ukimwi si kitu yenye unapata kibahati mbaya, kipati nzuri. Inaweza kuwa bahati mbaya kama accident upata na sio? Lakini anyway. Wamesema dawa zitakuja next week. Hujapata dawa? No. Wamesema kuwa dawa zimeisha na zinakuja next week. Sasa tutatumia nini? Sasa tutakuwa maybe sile sentence tulikuwa tumeweka bending ndio tutakuwa tunatumia kidogo. Mebaki ngapi? Mbili. Nijiwaambia asubuhi siku mbili sengi kombe baki moja. Sasa tutameza nini? Sasa ni mimi ndio nimeshinda, sasa tutasurvive hadi next week. Na vile kuzibei na kwa expert. Sijui kama tunaweza tukapata kwa hospitali yenye ni private. Sijui. Na si unge check kwa ile hosi na kwa pale chini. Si na kwa expensive babe. Sasa tutaambi.
Sasa hata mimi ninashangaa sasa tutumia nini hadi next week. Imagine. Itabidi tumebaiza hadi next week ndio tunaweza zaidi. Hata sijui kama kuna mahali wanauza anga cream kivi ama it's never specific. Maybe tutaenda kuangalia zile hospitals. Nani? Nani? Hapa ndio. Bebu nani? It's not what you think. Ngoja. Bebu kuna mtu hapa ndani? Bebu si venye inakaa. Ni nani huyu? It's not what you think. Bebu, oh. Relax. Who's that? Bebu, relax. Guy, babe, who's that? Huh? Who's that? He's just moving here, Sam. Babe, who's this? Babe, si, boy. Ni nani huyu? Na nipita wapi anafanya nini kwa nyumba? Ngoja. Ati kuna hizi. Ngoja, who are you? Ngoja, kuna hizi. Ni nani? Na umepatikana aje kwangu? Iyo hizi, alishia, ati kuna hizi. Kuna hizi. Kwa mea tutumie CD kwa kata. So, hadi mmefanya? Siati tumefanya, hey. Ah, babe, unajua I'm not getting, who's he? I can explain. Okay, explain to me. Na mbona sikia alifaa kutumia CD kutumia? Ni wapi hapa alikuwa anatumia CD? Babe, si venye unafikiria. Who are you? Tumia. Babe, I can explain. Okay, explain. Wewe kunyamaza kwanza. Wewe nyamaza babe kidogo. Babe nisikize mimi sawa? Nakusikiza. Mimi ni foreigner. Ni foreigner. Relax, I can explain. Kwa sababu hizo ni nini? Usinyamaze. Wewe nani hujasema wewe? Umesema? Utasema? Wewe si nilikwambia tutumie CD uko na nisikia. Excuse me. So hadi mmefanya? Babe mmefanya? But it's not what you are thinking. Yeye anakuja kwangu. Nimekufa. Na akili yako kichwa kubwa unalala kwa bedi yangu. Hadi unaambia utumie hutaki kutumia, si ndio? Hii ni tamaa. Hadi hutaki kutumia, uliambia utumie huku kutumia, si ndio? Na wewe mbona cheat? Babe, I'm sorry. Mbona cheat? Ni rape, babe. Ali rape, si ndio? So umemrape babe wangu, si ndio? Umemrape. So unarape mtu wako na ukeri, si ndio? Wewe sijikuo nikakwambia nilikuwa kwa room. Mimi akanipata nilikuwa nimetoka kuoga, akanirep. Nikamwambia tumesijia kwa nasikia. Chiki bro fanyaje? Chukua kisu niue tu. Mbona nikuwe? Mbona chukua la wama zako? Nisaidie tu kuniue. Sasa niue tu, niue tu. Niue tu, niue tu. Unajua mimi nilikuwa. Ah, sikiza. Niue tu. Siwezi kuoa kuchiwekea dhambi, unaona? Babe, nilipokuwa na nilipoamua kuishi na wewe, nilikwambia niko na ukimwi. Tukaa tukapima tukaambiwa the best recommendation kuchukua dawa na tukae pamoja tutengeneze familia, si ndio? Yes babe. Okay. Yeye amede father niwe. Ngoja akakurepe, si ndio? Niwe. Akaanza kurep. Nishafanya tukapata mwani uwe tu. Okay. Niwe kwa uwe. Sasa tutakuambia mwanishi familia pamoja. Mimi no. Unaniambia hivi. Mtoke pamoja pole pole, mwende mpime mwanze kuchukua dawa. Sasa. Sasa una Kenya umefanya webu nyamaza na wewe ndio ulienda. Babe, hakuna kitu na negotiate hapa. No. Yes, ni cheat. I'm not cheat. Sima kwambia amekuja tu hapa ndani hadi nipata nikitoka kuoga. Akakurep. So na sha story Kenya hadi wewe mwenyewe. Akakurep, si ndio? Ndio kamficha. Yaani unaficha arepa, si ndio? Arepist tunamficha, si ndio? Nothing to explain that. Usikwe hivyo. Get out. Naanza familia na yeye. Where?